Naitwa Mchungaji Dickson Jeremia Busuya. Mimi ni katibu mkuu wa kanisa la Pentekoste Umoja Tanzania ambalo makao yake makuu ni hapa Same katika mkoa wa Kilimanjaro. Sisi kama kanisa ama pia niseme sisi kama watumishi wa Mungu, athari tunaziona kwa hata kwa macho tunaziona. Ukame wa muda mrefu sana, na baada ya ule ukame tunapopata neema ya mvua tena inakuwa over, inakuwa tena inaleta na athari joto kupita kiasi. Maeneo ambapo kweli hatupo tunapata joto kali, sasa hivi tunashangaa joto imekuwa kali. Kwa hivyo hayo yote basi ni matokeo ya uharibifu wa mazingira ambao tunauona unaendelea. Sisi kama kanisa kama nilivyosema, tunajaribu kuwafundisha watu wetu juu ya umuhimu wa upandaji wa miti, na tuligundua kitu kimoja kwamba kumbe pia tukiwafundisha upandaji wa miti ya matunda, ile miti itatunza mazingira na wakati huo itakuwa ni chakula na faida kwa watu wetu. Naweza kusema maeneo ya milimani zaidi tumeweza kufanikiwa kwa asilimia fulani kulinganisha na maeneo ya tambarare. Kwa katika maeneo ya milimani ambayo miti ya matunda inakubali, miti ya mikarachichi, karafuu na vitu kama hivyo, tumeona washirika wetu wakianza kuhamasika na kuanza kupanda miti yenye manufaa, naweza kusema mara mbili au mara tatu, pamoja na utunzaji wa mazingira. Lakini mtu anapata chakula, unapata fedha pia. Na kweli hatujawa na program hasa ya kuanza kuanzisha vitalu vya miti, lakini tumeweza kuendelea kununua tu katika vitalu ambavyo aidha vimeandaliwa, wakati mwingine hata kuagiza mbali kidogo, lakini ina maana kwamba watu wameshaanza kuhamasika kupanda miti. Hasa pale tunapoweza kwenye kitabu cha Mwanzo, wakati uumbaji, Mungu akamwambia Adamu au akamweka Adamu katika bustani ya Eden kwamba aitunze na kuitiisha. Kwa hivyo tunao wajibu sisi, si jamii wa Kikristo tu, wanadamu wote, kuitunza ardhi na kuitiisha. Hilo ni neno pana kidogo, kwa hiyo linagusa maeneo yote. Kwa hivyo ukiona uharibifu wa mazingira ambao unaleta athari zote hizo, ni kwa sababu watu wa Mungu wameshindwa kuitunza ardhi na kuitiisha kama tulivyoagizwa na Mungu.